Brum. Hey, hey. Brr. Hey, hey. Jadi tupu. Hey, brr. Hey, brr. Kijana, inama. Brr. Kuja kinyume nyume. Apo kijana. Penduka. Brrrr. Brrrr. Kijana. Ndiyo babu. Piga magoti. Brrrr. Sige lo ngayon kayo ya. Brrrr. Brrrr. Kijana. Ndiyo babu. Sema shidako. Kidangu ni pesa. Adini kijana. Pesa. Brrrr. Kijana. Brrrr. Ati shidako nini? Shidangu ni pesa babu. Ikare ungaro da elore, kengara kungaro da elore, ungire da elore, bure bire da elore. Kijana. Ndiyo babu. Edam kone ako. Kijana. Ndiyo babu. Shidako ni pesa. Iya. Kijan. Dio babu. Lambai kitu. Nasema ulambe. Kijan. Dio babu. Ya kidulishe kwa mfuko. Kwanza leo kijana. Ndio babu. Pesa zitakuwa zikijaa hapa. Na hapa, unasikia kijana? Ndio babu. Shika hii mayai. Kijana. Ndio babu. Hii mayai. Sasa uombe kenye unataka ipate, sasa kijana. Ndio babu. Sasa rudia nyuma yangu. Ruka dode. Ruka dode. Ndeng ndeng. Ndeng ndeng. Nukara urela. Nukara urela. Kijana urudishe mayai hapa. Kijana. Ndio babu. Kama vile babu alisema. Ndio. Lazima utoe kitu kidogo. Kijana toa kitu kidogo. Kijana. Ndio babu. Kamu nataka pesa mingi? Ndio. Ongezea pesa. Eka pesa zote hapa kijana. Kijana. Ndio babu. Kwanzia leo? Ndio. Shida zitawahi kupata. Hizi pesa zitakurudia times 2. Nasikia kijana? Ndio babu. Haya simama kijana basi. Santi babu. Toka wa kijana. Babu kumbuka kapa hari ini. Saidia kijana. Saidia kijana. Ugra ude dadu dadu. Bari ya jirani. Amzuri sana. Ebu kuja kidogo, kidogo. Uweza kiti. Na nilikuwa nauliza aje. Juu unaona saa tunaishi kwa ploti moja. Na nadaiwa rent ya miezi tatu. Na nimeshindwa kulipa. So nilikuwa tunaomba unitafutie kazi. Saa kazi kaa gani hivi?
yoyote tu. Wewe, hii mambo uwezani. Kwa nini? Jutu ya ni neighbor, acha nikuambie. Yeah? Kazi yenye unaweza pata, labda tu ujitume. Ujituma? Unaona kujituma, utapata pesa. Ati, mimi nasikia hapati kujituma. Kujituma abi? Yeah? Kujituma abi? So unajituma tu kwa nikaa tu kazi, lakini ufanyi kazi, lakini pesa zinakuja. Woi, madhe, siu ndo naishi nyumbani namba 30? Asikudanganya huyu ni wa Illuminati. Hai. Huyu ni Illuminati. Naona hizi ini ya shetani hii. Ini ya pesa zangu hii. Uanga hizi ya pesa ini ya shetani. Wewe uone hadi. Ini ya pesa zangu. Asikudanganya hadi ona. Hizi za mashetani. Ushaona? Sema kwa mimi wachache. Mtu wachache ushaona kivaa hizi. Hadi anavaa makoton. Wewe sasa nimeona umeanza hadi kuniingilia na utachana na maisha yangu. Lakini madhe usijali. Huyu huyu anakuharibia maisha. Hebu kwanza mwambie atoke. Acha mimi niende. Ona sasa huyu ni nani? Ukizamuza unaona kinatoa meno. Hai wewe mazuri niachane sasa umeanza kuniingilia. Unaona? Huyu ni shetani huyu. Wacha aende. Sawa. Nashindwe. Asiwahi kuja. Twe. Nashindwe. Sawa. Asanti. Watumishi wa Bwana, Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Leo tumejifunza about kutoa. Na ukitoa Mungu atakubariki. Bwana asifiwe tena. Amen. Sasa leo niko nataka tuimbe wimbo moja ili tuweze kutoa sadaka. Ama namna gani? Bwana asifiwe. Amen. Yehova has the final say. I say who has the final say. Yehova has the final say. Maliza. Kuja weka. Asante mtumishi wa Bwana. Asante. Asante. Sawa. Ngoja kumtanie. Asante Mungu aweze kukubariki. Jirani. Yes. Unaona wewe unakumbuka yule mzee wa Illuminati? Oh, nimemkumbuka. Unaona kama ametoa sadaka yeyote? Ah. Naje niambiwe akitoa hapa vitu zake zote hapo zitaenda. Waza kwanza tumuaje. Kwanza nimeona ukitoa 5. Unajua mtu atuanga tu chakula. Wewe shida zitazidi kukufuata yeye. Si hivyo, tunafaa tutoe chakula. Si hadi hivyo. Hadi kwa watoto wadogo hataki kobole. Wewe mtu mzima ndo utatoa. Ili kupata pesa mingi ni kutoa. Ili Mungu ataweza kukupanulia biashara yako. Sasa unaona? Hadi reja uyu mimi atakuwa na shida kuitisha ile ndo. Sawa. Sana leo tumejifunza kutoa. So enda leo utafute nini? Tupesa kiasi uko na save at least. The next Sunday utaona ukitoa utapani nini yako itapanuliwa maisha na Mungu. Sawa. Bari yako mama. Uko poa? Nimekujia rent. Nitakulipa. Sasa hii ni mwezi wa ngapi? Wa 3. Na ulikosa kulipa rent kutoka mwezi wa ngapi? Ona. Si. No. Unaona penye nilikuwa nimekujia. Hizo miezi zingine umeishi kiniambie hivi, tavumilia. Leo subumili sawa. Ya? Nitakulipa. Wewe. Utanilipa siku gani? Penye tu nimetegemea pesa zipata. Unategemea na nimekukuta kwa nyumba? Ya? No. Ya? Nakupea leo usiku. Kesho asubuhi nakujia vitu zangu. Sawa? Ya? Sawa. Sasa hadi huku nitauza. Unipea renti yangu. Ya? Leo stuff yako. Kazi tu kunichafuria nyumba huku hadi imerasta.
cheki. Sawa? Sawa. Na umesikia hawa? Sawa.